mimi ni Mjaluo. Hakuna wale watu wako na ukabila na kiburi kama kabila yao. Na kama tunaenda hivi, hata Mungu Yesu Kristo atarudi bila Wajaluo kuwa president hapa Kenya. Na sikudanganyi because ukiangalia hapa Kenya, unaona kuna vile Raila Amolo Odinga aliweka siasa yetu. Sisi Wajaka ukiangalia in terms of population, karibu tuko namba 4. Lakini siasa Jaluo anapiga unaleta mpaka namba 1. Hiyo ndio maana Raila Amolo Odinga aliweka hiyo siasa. Lakini vile alikufa, sikudanganyi, Raila Amolo Odinga alikufa na wisdom ya Wajaluo, akakufa na knowledge. Kitu Raila Amolo Odinga akikufa naye ni kusema Ruto 10 bila break na mambo ya guru. Peke yake hajaenda na kaburini. Hizo zingine alienda nayo. Sababu gani mimi nasema hivyo? Wewe unatisha nani na Kisumu na wewe hata uendi huko. Kama hata rally uendi na mdomo ndio unapiga hapa Jacaranda kila siku. Nataka kumwambia watu kama hao watu. Hata hapa mahali tunaongea hapa, kuna magunzi wako. Unatupatia punishment. Hapa wako. Yes. Kama DCI wanafanya uchunguzi hata hapa kuja. Yes. Shut up you. Enough is enough. Shut up. Hadi Kisumu kenda bwana, Kisumu is the capital city of Luoland. Kisumu, ukiangalia Kisumu last time, ni huyu mtu anataka gavana ya Nairobi, Nyakera. Walienda hapo wakabomoa hoteli yake. Hati wanasema hajalipa rent. Yasa wewe ni gun. Wewe hauna hata choo. Wewe kubomoa hoteli ya mtu ya 10 milioni. Alafu una expect watu wakuje Kisumu. Nani nilikuwa nimewawarn. Mr. Speaker, nataka kumwambia Ruto hivi. Ruto, hakuna kampuni huko Luoland. Na nimeona watu wako na tarehe. Fungua kampuni ya magunzi huko. Kama mtu anataka gun for hire, go to Kisumu. Kampuni ya kuweza kinyasa. Na nataka kumwambia watu hivi. I wonder. Umejua hajasoma, ongea hakuna kitu anajua. Na siogopi kumwambia. I wonder. Nataka kumwambia hivi hao watu. Kisumu ni mbaya baba. Na Kisumu tunakuja. Ulisikia vile babu wina alisema? Raymond Omolo ulisikia? Wewe unaongea na wewe. Babu alisema sasa kama wewe ni mwanaume, rudi basi. Nataka kumwambia serikali. Sasa jamani. Kitu. Na tuko na wewe vile tunakuangalia, wewe si Jaluo. Huyu jamaa alianza kutupiga tear gas kama Raila Amolo Odinga bado wako. Hata maandamano yeye mtu ni appointed. Hajapigiwa kura. Nani amepigia kura? Huyu Raymond Omolo. Huyu ndiye watu walikuwa alafu hao watu nataka kumwambia Raymond Omolo, kama wewe ni mwanaume, wacha kutumia watu wa Jacaranda pesa. Kwa watu hata mtu mmoja pekee hakuja kuangalia kwa hiyo kesi yako. Wacha mambo ya kupea watu andao, tunasikia vile wanasema ngwe kijani, hayo kwa kazi. Na ukijua wewe ni gumu utaki kazi, ndugu yako bemi ya gumu hapa Kenya. Hakuna time ya gumu hapa Kenya. Mtu anasema ati mtu hajasoma hata definition ya Eastern government ajui. Mr. Speaker, nikimalizia nasema hivi Mr. Speaker. Nataka kumwambia watu kitu tufanye. Mr. Speaker na Ruto alisema akamwambia watu wetu, yes, akunywi pombe. Na ndugu yangu watu wetu wanaenda kulia hapa mbele. Sikudanganyi Mr. Speaker, mpaka wewe mwenyewe unaenda kulia. Na umejua wanasema wamezoea, sijakataa. Sasa watu wetu walikosana na nani? Wataki Wakamba. Walisema Wakalonzo ni mwoga. Wakikuyu wataki wakuadili. Wakawakisi walisema ni wachache, wakaenda. Wakamba wakaenda. Wakikuyu walienda kitambo. Waluya. Hakuna kabila wanatusi Sifuna kama Wajaluo. Hata hapa ukiangalia wale wanatusi Sifuna wanaongea lugha moja. Na Mr. Speaker, mejua sometimes ukiongea ndugu yangu ni ujue mtu ni gun ama si gun. Angalia tu appearance yake. Appearance yake peke yake, ndugu yangu utajua huyu ni mtu ni mbaya. Uwezi pata mtu kijana mdogo hajafika 30 years na ako na alama kama 10. Anafanya nini? Hata hapa Jacaranda saa hii tukipata huko na malama mob sana, unaenda Queen Weni gun. Na si mchezo.
Ruto anangoja Wakenya walalamike apunguze shilingi 10 irudi 232. Hakuna Mkenya atalalamika. Ongeza vile unataka. Hata ukitaka ufikishe 1000, we don't care, do it. Lakini tunakungoja 2027 kwa ballot. We shall meet you there. Tunapiga kura, tunaenda State House, namba pangalia. Maskari wenye wako huko ni 200 na sisi tutaenda huko watu 3000 ama 4000. Sasa ni hivi. Wenye wana support Ruto wengine walikuwa Mathare, walikuanga wagonjwa wakatolewa. Sasa hivi ninapimia kwa sababu sasa kwa kiti ya kupimia. Ya deputy lazima upimie. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Tangu Raila kufa, nilichukua TV yangu nikapeleka kwa orphanage Mr. Speaker. Lakini jana imenibidi nikaenda nikanunua TV nikarudisha kwa nyumba yangu. Kwa sababu nilikuwa napita kwa hoteli. Nikasikia maandamano imefanyika hapa Kenya na watu wa Kisumu, Homa Bay na Migori na Siaya wajatoka waende maandamano. Nikanunua TV ili nionelee hii kitu vizuri. Kufikia leo saa 7 nilikuwa kwa TV tena na ngoja nione leo news ya leo ya kwamba watu wangapi leo wamepigwa rungu, watu wangapi wamefungwa. Nikasikia mimi nasikia tena wametoa maandamano. Unajua hii maandamano imetolewa kwa nini? Kwa sababu wamezoea maandamano zote. Anyway, Modi wa fulani thank you, but he will be in. We will not count and say the 3 days is minus Saturday and Sunday. Mafuta bado tukae nao hapo, tutakubaliana na president akirudi. Ingekuwa ni Wajaluo wanasema kwa maandamano. Waligula. If a young person comes to your office, they need a service. Either they are looking for an identification card, or like now there is the enhanced voter registration exercise going on. They've come and you are not interested in supporting them. Maybe it's a letter that you need to give. Maybe it's a form you need to sign for them. And at times, all you need is that officer. But then you're like, unanisumbua ama you are an adult, please look for these things yourself. It projects and reflects very badly on us. Raila ametuambia vile Uhuru ni mbaya. Sisi wananchi amesema. Uhuru akatuambia vile Ruto ni mbaya. Gachagua akatuambia vile Ruto ni mzuri, tumchague wakiwa waine. Kila mtu. Juzi nimeona Uhuru ameenda kwa Ruto, amepewa ma-CS, baadaye ameanza kusema huyu ni mbaya. Raila alisema Ruto ni mbaya sana, ameingia huko amepewa ma-CS. Gachagua ametuambia Ruto ni mzuri sana, tumemchagua kama wananchi. Sasa hii tena anatuambia ni mbaya. Kwa hivyo ni kutuchezea, wanatuchezea wote waine. Ile kitu wanatuchezea ndio nimekuambia sasa tumerefuka. Na hatutaki kufuata mtu yeyote sasa. Mtu afuate mind ya mtu. Sober mind. Because wakati for example Gachagua alikuwa anatuambia vile huyu ndiye mtu na amemaliziwa na Uhuru amefanya kila kitu. Sisi tuliona ni mzuri. Sympathy ikaingia pale. Saa hii anatuambia huyu mtu ni mbaya sana na walikuwa naye hapo ndani. Mimi sasa niseme yangu ya ukweli ile mimi nimekuja kuona. Raila amesema Ruto ndiye mtu mbaya zaidi. Sasa hivi wanaitana brother. Wao wanakula pamoja. Juzi Kabogo amesimama akasema hakuna mtu mbaya hii dunia kama mtu anaitwa hii serikali ya Ruto. Sasa hii nimemuona hapa KBC akisema atafunga ma Facebook. Sasa amegeuka, sasa ako pande yetu, ako pande ile. Joho the same, wamekuwa the same. Kwa hivyo hawa ni sisi wanachezea. Mwananchi wa kawaida asipofikiria yeye mwenyewe aone ile kitu tunachezewa, sisi ni kuchezewa, tunachezewa. Uamue wewe mwenyewe useme huyu mtu sio wetu. Afadhali nichague Rashid na sio wa kabila yetu, tuondoe hiyo ukabila Kenya. Tuseme huyu ni kiongozi ameperform, kwa sababu hata hii unaona ikienda hivi 2027 hawa tu unaona watakuwa tu pamoja, hawa tu utaona tu watasuguka, usikie ndugu yangu tumesameheana, tumefanya hii na hii. Unajua ndugu ni moja tu, ni msitu zina change, inatoka Karura inaenda Kirita, wanakuwa tu pamoja. Nimeuliza swali moja tu juzi, nikasema ndio ujue watu wako pamoja wote ni sisi wanachezea akili. Mtu wako worthy
4 billion. Anasimama hivi anasema I'm worth 4 billion. Unapewa kazi ingine ya kulipagwa kazi hii Kenya. Na mtu mwingine amesoma na amemaliza university yako na mpaka PhD na hayuko kazi, anafanya kazi ya mjengo. Alafu uniambie tuko pamoja na viongozi, hatuwezi kuwa pamoja na viongozi. Kwa ground haitaki maneno. Hata ukiona watu wanaitwa, tuitwe na Omolo, tuitwe na wakili. Kuna swali.